dhambi salama salimini. Kwa hiyo hiyo haya tu utangulizi kitaka tumatulize kusema, kwa sababu wengi wani hawaelewi. Tunaposema Babu Rasul, wengi hawaelewi. Sasa labda tuseme kwa Kiswahili, vipenzi wa Mtume. Nanyie kina mama, vipenzi wa Mtume ni miongoni mwa watu wa kwanza wale waliomsaidia Mtume baada ya kupewa Mtume faraja alipata kwenu. Nyinyi ni vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sejafa wa hatuna uwezo wa kuzungumza sana vile, hatuna uwezo wa kuzungumza mbele yenu zaidi ya kusikilizeni sana nyinyi kwa muda huu na kwa nafasi hii. Sasa nikuombe tafadhali mazungumzo kabla sijazungumza Rajab ingiza mbali kwa hapa huyo ndokazi wa Arusha, ndokazi wa Arusha kwa naye hata zetu za Mauli ya Shinyanga na Kahama na mpaka Kahongo. Kwa hiyo leo tuko pamoja sawa kama mwanza, basi tunamwomba yeye aanze azungumze, kisha baadaye tuendelee na huku mkijiandalia Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah al-qa'imi lihuquqillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala amma ba'd. Kiongozi wetu Sayyid Jafar ibn Sadiq na wote ulioandamana nao kutoka katika nchi jirani ya watu wa Kenya, ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi, Sheikh wa wilaya ya Nzega, Sheikh Haidar, na mashehe wote wenyeji wa wilaya Nzega, kina mama, mada natoka kuizungumza ni hukukul mar'a, haki za mwanamke. Wa bimadha karrama al-islamu al-mar'a, na kwa yapi na kwa sababu gani Uislamu umemtukuza, umemfanya mwanamke ni kiumbe mtukufu. Ukitaka kutaja matukufu ya mwanamke kwa kiwango yalivyoelezwa ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani, wino utaumaliza kabla ya kuyamaliza yote ambayo Uislamu umeyataja katika matukufu ya mwanamke, kwa sababu Uislamu ndio dini pekee iliyojua heshima ya mwanamke. Mwanamke ni nisfu al-mujtama, ni nusu ya jamii. Mwanamke
yeye ni nusu ya jamii. Kabeba nusu nzima. Kwa hivyo anatakiwa sasa mwanamke azipate haki za nusu nyingine, na kwamba utukufu wake uchungwe, uheshimiwe kama unavyotunzwa kuheshimiwa utukufu wa mwanamume. Uislamu amala almar'a ala annaha sharikatu rajul fil insaniya. Uislamu umemtendea wema mwanamke kumfanya kwamba yeye ni mshirika wa mwanamume katika jinsia ya ubinadamu. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwanamke na mwanamume wote wawili, khuliqa min jinsi wahid, wameumbwa kutoka katika asili moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, hakuita waislamu wala wasiokuwa waislamu, kawaita wote viumbe wake alowaumba wenye jinsia ya ubinadamu, anawaambia ya ayuhal insan, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni bwana wenu, alladhi, ambaye khalaqakum, amekuumbeni, min nafsi wahida, kutoka katika nafsi moja, wa khalaqa minha, na akaumba kutoka katika hiyo nafsi moja kuiumbia zaujaha mkewe, wabatha minhuma, na akatawanya kutokana na wawili hao mwanamume na mwanamke, rijala mkathira wa nisaa, wanamume wengi na wanawake wengi. Hapa tunamuona mwanamke namna Uislamu umemtukuza kumfanya yeye ni mshirika wa mwanamume katika asli ya maumbile, kwamba wote wawili wameumbwa katika asli moja. Lakini Uislamu umembebea dhamana mwanamke kwa kumpa haki nyingi mwanamke. Haki ya kwanza ni haqqul mar'ati fil haya, haki ya mwanamke katika kuishi, kuwa hai. Anayo mwanamke haki ya kuwa hai kama alivyo na haki hiyo mwanamume. Uislamu haukutoa nafasi mwanamume kumuua mwanamke hovyo hovyo tu hivi kwa sababu tu ya ujinsia wake, kwamba yeye ni mwanamke. Kama Uislamu ulivyompa haki mwanamume ya kuishi, basi Uislamu huo huo umempa haki mwanamke ya kuishi. Wewe unayo haki ya kuishi vyovyote utakavyokuwa. Katika zamani za jahiliya, kabla ya Uislamu, dhulma, unyama, udikteta na sifa nyingine mbaya mbaya za ukatili na uovu zilitawala, hususan katika jamii ya Waarabu, jambo ambalo lilipelekea kumnyima mwanamke haki zake ya kuishi. Zama hizo Waarabu waliona ni unyonge bali ni udhalili kuzaliwa ndani ya familia zao mtoto wa jinsia ya kike. Alipozaliwa walimuua kwa njia mbaya sana, njia ambayo inayoonyesha namna mioyo yao ilivyokosa huruma na utu kwa maana ya ubinadamu. Mwanamke akadhalilishwa, akaondolewa thamani kabisa, kwamba hana thamani yoyote mwanamke. Waliuliwa wakiwa wachanga watoto wa kike baada ya kuzaliwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, na
atapoulizwa mtoto wa kike aliyeuliwa kwa dhambi ipi ameuliwa, ataulizwa aseme alichokosa nini, lakini hana isipokuwa atasema ni dhulma tu. Hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya kwamba kumuua mwanamke min adhami dhunub, kwamba ni katika madhambi makubwa sana kumuua mwanamke, awe ni mtoto mdogo, awe ni kijana, awe ni mtu mzima, kama tunavyoshuhudia na kusikia katika baadhi ya maeneo, wale kina mama watu wazima wanauliwa baada ya kutuhumiwa sifa ya uchawi, kwamba ni wachawi wanauliwa. Yote yale yamekatazwa na Uislamu, lakini ni kumvunjia haki yake, ni kumnyang'anya haki yake mwanamke ya kuishi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mama wa Kiislamu, hata kama si Muislamu, muda wa kwamba wewe ni mwanamke, tambua unayo haki yako ya kuishi na una haki ya kuitetea haki hiyo, sababu ni haki yako ya kimaumbile, haki yako ya msingi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah, ayu dhunubi a'zamu, ipi katika madhambi iliyo kubwa mno, ni dhambi ipi katika madhambi, madhambi yako mengi, lakini ipi iliyo kubwa katika madhambi hayo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, antaj'ala lillahi nidda, ni wewe kumjalia Mwenyezi Mungu kuwa anaye mshirika, hiyo ni dhambi kubwa. Waqad khalaqak, hali ya kuwa yeye Mungu ndiyo amekuumba, sema hiyo dhambi kubwa. Qultu, asema nikauliza, thumma ayu, kisha ipi inayofuatia kwa ukubwa? Sema antaqtula waladaka, ni wewe kumuua mtoto wako, khashyatan an yakula maak, kuchelea asile pamoja nawe, waona akila pamoja nawe hutashiba chakula chako, ili upone na ili uweze kushiba basi umuue asikupunje. Sema hiyo dhambi kubwa. Na neno walad hapa linamjumlisha mwana wa kike na mwana wa kiume pia. Hiyo ni haki ya kwanza, haki ya kuishi. Haki ya pili ni haqul mar'ati umma, haki ya mwanamke kuwa mama. Mwanamke ana haki yake, ana haki ya kuwa mama. Mama katika sheria ya Uislamu laha makanatun aliya, ana nafasi kubwa, ana daraja tukufu aliopewa mama, nafasi ambayo huwezi kuilinganisha na nafasi yoyote, daraja ambayo huwezi kumlinganisha mama na daraja yoyote ile, huwezi. Hata mama akakutanishwa akawekwa pamoja na amri ya Mwenyezi Mungu iliyokubwa, amri ya tauhidi, amri ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia, baada billahi minashaitani rajim, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, waqadha, na amekusha kata shauri, amekusha hukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bwana wako amehukumu an, kwamba la ta'budu, hutakiwi kumwabudu yoyote illa iyahu, isipokuwa yeye. Wa bilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili tenda mema, watendee mema wazazi wako wawili. Hapa katika wazazi wawili tunayemkusudia nani? Mama, kwamba wazazi wako watendee wema. Kwa ajili hiyo nafasi ya mama inatakiwa ilindwe, iheshimiwe, ienziwe,
isipokuwa leo tunashangaa katika baadhi ya jamii zetu, unaweza kumsikia msichana anamwambia mamake, mimi mkubwa usinizingue mie, usinizingue. Hata mimi ningetangulia kuzaliwa kabla yako ungekuzaa tu. Kunizaa isiwe hoja. Ndivyo sivyo tunasikia katika baadhi ya familia zetu au katika jamii zetu. Nafasi ya mama inatakiwa iheshimiwe, ilindwe kwa hali ya juu. Kwa sababu gani? Mama yeye ni insana, ni binadamu ambaye tudhahi wa turabbi, anayejitoa muhanga, lakini pia analea. Watasaharu, na anakesha mama min iyaliha, kwa sababu ya kuiangalia familia yake. Hajali anapoteza nguvu zake kiasi gani. Mama hajali anapoteza muda wake kiasi gani. Mama hajali muda wa kwamba anatengeneza maslahi ya familia yake. Na wakati mwingine mama tuharrimu nafsaha alkhair alkathir, anayinyima nafsi yake kheri nyingi ambazo zingeweza kumnufaisha yeye mwenyewe, lakini anajinyima. Lakini kheri hizo anazitoa kwa ajili ya watoto wake, anawapa watoto wake. Hata sera tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imemtukuza mwanamke kwa wingi sana. Ahadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimemtukuza mwanamke. Mfano hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu, anamwambia Bwana Mtume, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati, nani katika watu alo ni haki zaidi ya mimi kumfanya kuwa rafiki, nani mimi kusuhubiana naye? Qala ummuk, tumemwambia mamako. Amwambia thumma man, haya tena nani? Tumemwambia ummuka, mamako. Auliza thumma tena man, nani? Amwambia ummuka, mamako. Mara ya nne alipouliza thumma man, haya mama nimeshasikia mara tatu, haya tena nani afuatia? Ambia babako. Tunaona nafasi ya mama kapewa nafasi tatu, lakini baba nafasi moja. Hii ni kwa kuchunga haki ya mama, kwamba mwanamke anayo haki ya kuwa mama. Hiyo ni haki yako ya msingi. Unapokuwa mama usifanye mchezo, ni daraja kubwa sana alokupa Mwenyezi Mungu. Chunga cheo hicho alichokupa Mungu cha wewe kuwa mama, usivuruge uzao wako. Uangalie uzao wako, utunze kwa gharama yoyote uzao wako, kwa sababu nafsi ya kuwa mama Mwenyezi Mungu amekuheshimu. Angalia ni wanawake wangapi wenzako ambao Mungu kawanyima uzazi na hawakuzaa, namna wanavyohangaika, lakini namna wanavyotaabika katika mitaa yetu, anapomtuma mtoto wa jirani yake, mtoto wa jamaa yake, majibu anayoambiwa, zaa wako kama kuzaa ni rahisi, sipende kutuma watoto wa wenzako, kazae wako bana. Sasa wewe uliojaliwa na Mungu kupata uzazi, ni tunu kubwa Mungu kakutunukia, ilinde heshima hiyo. Kitu tunashuhudia leo, mama anazaa watoto, hajali, hatunzi watoto, nazurura tu. Tunashuhudia mwingine, Mungu kampa neema ya uzazi, kazaa watoto, anamuua, anamfunga kwenye mifuko, anakwenda kumtupa katika shimo la taka au vyooni au kwenye jalala huko la taka, kutupia taka kwenye mitaro, kuonyesha ni namna gani huyo mama mwizi wa fadhila alishindwa kujua namna Mungu alivyomfadhili. Mungu kampa neema, lakini anaisukuma neema hiyo kwa maguu yake yeye mwenyewe. Mwanamke amepewa haki fi tarbia wa ta'lim, katika haki ya kulelewa na kupewa elimu. Jinsia yako kama mwanamke, unayo haki kwa wazazi wako ya kupata ulezi, au umefiliwa ni wazazi wako, unayo haki ya kupata ulezi kwa wale jamaa wa karibu, ndugu wa karibu wa wazazi wako.
Hiyo ni haki yako ya kulelewa. Lakini una haki ya kupata elimu kama alivyo na haki hizo mwanamume ana haki ya kulelewa na haki ya kupata elimu, na wewe mwanamke una haki hiyo hiyo. Una haki ya kuzungumza na wazazi wako ili wakupe haki ya kupata elimu, ni haki yako. Iwe elimu ya sekula, iwe elimu ya dini, hiyo ni haki yako. Una haki ya kuidai kwa wazazi wako haki ya kupewa elimu. Na kama ilivyo una haki ya kuwa na mali, una haki ya kuwa na mali. Tazama, Mwenyezi Mungu amempa haki mwanamke anapotaka kuolewa, kuna mali anapewa na yule anayetaka kumuoa, kwa maana ya mahari, asadaq, anapewa mahari na yule anayetaka kumuoa. Hii kuonyesha mwanamke ana haki ya kumiliki mali, sababu ile mahari ni mali. Iwe kidogo, iwe wastani, iwe kubwa kwa maana ya nyingi, ni mali hiyo. Na haki hizi Mwenyezi Mungu amempa mwanamke takrima laha, kwa ajili ya kumkirimu mwanamke, kumuenzi mwanamke, kwamba naye ni kiumbe. Lakini pia mume anatoa kumpa ili kuonyesha ukweli wa ile rahaba yake, yale mapenzi yake alionayo kwa mwanamke huyo. Litakuna aziza tamkarima, ili mwanamke awe ni mtukufu, mwanamke awe ni kiumbe mwenye kuheshimika. Lakini fatakun hiya almatluba la at-taliba, ili mwanamke awe ndiye anayetafutwa, anayetakiwa, sio anayetaka. Mwanamke ni kiumbe mtukufu, wewe unatafutwa, wewe hutafuti. Walau katika baadhi ya mazingira unaweza kutafuta. Subiri utafutwe. Usitafute. Katika mazingira unaweza kutafuta, labda umekaa muda mrefu, toka umezaliwa ni wazazi wako, hujapata mtu wa kuja kubisha hodi nyumbani kwenu, na umemuona mwanamume aliyekuwa mwema, mcha Mungu, basi iko ruhusa ya kumfuata na kumwambia, shekhe, nimekupenda, naomba ikupendeza niwe mkeo, naomba unioe. Inajuzu. Lakini wengine mnaogopa kwamba sasa sitakuwa ndio fimbo, mkimudhi ataniambia, wewe mwanamke gani? Umeshindwa kuolewa kwenu mpaka umenifuata mimi ndiye nikuoe, na wewe mwambie, kwani wewe mwanamume gani ulikosa wa kumtafuta mwenyewe mpaka ukaningoja mimi wa kukutafuta? Bila hebu mwambie hivyo, wala usikasirike. Kama atakwambia maneno haya bila ugomvi wala jazba, mwambie tu, sawa, ni kweli mimi mwanamke gani nimekutafuta mwenyewe, kina wewe mwanamume gani ulokosa wa kumtafuta mpaka nilipokutafuta mie? Kama wewe unaona mimi kukutafuta ndio kasoro, basi na hata wewe kutompata wa kwako mpaka nilipokutafuta mie, basi ni kasoro kwako vile vile. Baadaye, kwa hivyo mie nilikuwa na tangulia haki ya mwanamke fil adli, katika upande wa sheria. Katika sheria wewe na mwanamume mko sawa, usiogofe, usione aibu kutetea haki yako katika sheria, iwe katika sheria za ndoa, katika sheria ya biashara, katika sheria zozote zile, iwe zilizotungwa na mabunge yetu au sheria ya Mungu, usione aibu. Lakini pia usione kuuliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rahimallahu nisaa al-ansari, Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu wanawake wa kiansari. Innal haya'a, hakika haya, lam tamna'ahunna, haikuwazuia an yatafaqahna fi din, wao kutafuta fiqhi, kutafuta elimu katika dini yao. Haya haikuwazuia. Kuna haya mbaya na haya nzuri.
Haya mbaya ni wewe kuona aibu kuuliza katika masala ya dini. Haya nzuri ni wewe kuona haya, lakini katika mambo mengine alhayau min aliman, inna alhayau wal iman qurina jami'a idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Haya na imani vimewekwa pamoja, kimoja kikiondoka na kingine kinaondoka. La haya la imana man la haya ala, hana imani mtu asiyokuwa na haya. Kwa hivyo katika upande wa sheria, Uislamu mama umekupa haki kwamba wewe na mwanamume fi hadi sawa, nyote mko sawa katika upande wa sheria. Uislamu umetoa haki kufanyike uadilifu baina ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Uislamu umetoa haki kama hiyo, basi na wewe ichunge haki hiyo. Inshallah, darasa hii ni ya Said. Mie nilikuwa na wale tunakaa vijijini, napoamka mapema huwa kuna umande ule, ukipita mapema ikiwa ndio utakuwa mtu wa kwanza basi utaroana. Basi mie nilikuwa na kumuta umande njiani, ili Alhabib yeye ndiye mwenye kutawalia jambo hili la darasa ya kina mama aweze kupita katika barabara iliyokusha kuwa safi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa la ma ba'd. Kama kawaida darasa yetu leo tumebahatika, tumefurahika kumpata mzee wetu, kiongozi wetu, kadhi wetu Sheikh Rajab Kiungiza, kadhi wa Arusha, na ametupa darasa nzuri ya kueleza huququl mar'ati fil Islam, haki za mwanamke katika Uislamu. Na ni mada kubwa na ni mada ndefu sana, lakini kulingana kwa kuwa sasa ni wakati wa maswala na tutaona mjiandalia katika maswala, kwa mashallah tamuomba moja katika walimu achukue maswala ili darasa yetu itatoka katika maswala. Hayo maswala ndiyo yataleta darasa na darasa italeta katika maswala. Kwa hiyo tumletea Sheikh Rajab hapa tusomee, kisha sisi tuyajibishe maswala. Hakuna mikrofoni nyingine? Naomba kuandika maswali. Sasa swali refu sana kama gazeti. Tupata kusoma. Andika fursa nyingine. Faida kubwa sana. Swali la kwanza, sasa ninasema nimemfumania mume wangu mara nyingi na wake tofauti, lakini nikakumilia mara hii nimemfumania na mwanamume mwenzake wakilawitiana, yani mume wangu ndio anamlawiti mwenzake, nimeumia sana. Je, mimi kama mke
Nifanyeje, lakini mimi hajawahi kunitaka kinyume na maumbile wala kuniambia jambo hilo. Sasa mimi kama mke nifanyeje? Hapa swala limekuja kwa kuwa mwanamke amfumania mke wa mwanamke amfumania mume wake mara nyingi sana, na katika mara mwisho amemfumania yeye mwanamume yuko na mwanamume na afanya tendo ambalo kwamba la kinyume cha maumbile. Je, sasa yeye kama mwanamke atukue hatua gani? Hatua za kutukua, kuna hatua nyingi anaweza kutukua. Miongoni mwa hatua ni kupeleka ile kesi kwa wazazi wake yule mwanamume. Peleka kesi kwa wazazi wake mwanamume, ama upeleke kwa shekhe fulani ambaye kama ni kiongozi katika ule mji, kisha yule mwanamume aitwe anasuhiwe. Maana anofanya jambo la munkar, ni jambo ambalo kwamba lisofaa, kwa atakaitwe anasuhiwe na elezewe ule ubaya wa ile jambo. Ikiwa atajirakibisha, basi masala ni mafupi. Ikiwa atakubali makosa yake na atatubia kwa Mwenyezi Mungu, hapo masala mafupi. Lakini kama amekataa, hataki kutubia na bado arudia lile lile kosa lake, sasa hapo wewe mwanamke una uamuzi, unaweza kwenda kwa shekhe ukasibasi kwa madamu huyu jambo hili ni baya na Mwenyezi Mungu amelikataza na yeye walifanya, basi haina haja uweze ukafanya ile fasikh yake, ukafasikh ile ndoa kwa sababu ya kuchunga ile heshima yako na kuchunga ile dini ya Kiislamu. Lakini mwanzo anasuhiwe, kisha ndio uangalie hatua nyingine ya kufanya. Swali la pili. Mtu kutoka nyumbani kwa ajili ya kutafuta elimu, je, atalingana na yule ambaye yuko nyumbani? Na nini malipo yao kati ya aliyekaa nyumbani na anayetafuta elimu ili amjue Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini yake? Ama mwanamke kutoka kutafuta elimu ikiwa ameolewa baada ya kupata ruhusa ya mume wake. Mume ndio ampa ruhusa. Kama hakumpa ruhusa na mwanamke hajui dini, basi mume mwenyewe amfundishe. Lakini ukitoka kwa sababu taka elimu baada ya kupata ruhusa na mume wako, basi Mtume asema man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Yaani mwenye kutoka katika kutafuta elimu uko katika njia ya Mwenyezi Mungu mpaka arudi nyumbani. Yaani wewe una thawabu sana. Kila hatua moja ni thawabu, kila hatua moja ni thawabu. Na ukija katika kikao cha elimu, basi malaika wanakufunika mbawa zao. Wa man salaka tariqan yaltamisu fi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila janna. Na mwenye kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu anamfanyia sahali njia yake ya kwenda peponi. Mkitaka peponi ni kuja kutafuta elimu. Na hapa tushukuru kwa kuna mama wasomeshwa na tafuta elimu. Lakini baada ya kupawa ruhusa na umezao na baada ya kuangalia yale masuhulia na majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo ni thawabu kubwa kutoka na kutafuta elimu. Naam. Swali linalofuata hili lina fanana na swala la mwanzo la yule mume aliyekutwa na mwanamke mwenzake, lakini lisome tu ili mwenye swali lake aone kwamba nalo limesomwa. Kwamba mimi nimeolewa, lakini mume wangu kila mara namfumania na wanawake wa kila aina. Nimevumilia sana kwa shida hii, lakini kuna hili limeniumiza zaidi. Nimemkuta akiwa gesti na mwanaume mwenzake, wote wakiwa uchi, na pia nguo zake
za ndani, kila mara nikifua nakuta zina damdam. Nini nifanye mwalimu wangu? Nasubiri tu hukumu yake. Basi maana nimechoka mno kudhalilishwa na tukanwa mimi na wanawake zake bila huruma. Niliposikia tu leo Sharifu anakuja, nikasema leo nitajijua niko wapi. Wa billahi taufiq. Ama swala hili limerudia tena na limerudia kwa ufafanuzi zaidi na mahali ambapo limefanyika tendo kama hili, na bila dhana mbaya yaonesha wao mwenyewe kwa hapo hapa na mume wake ndio amefanya jambo kama hili. Sasa hili ni jambo la izara, ni jambo la aibu, ni jambo la kashfa, ni jambo ambalo kwamba la madhambi makubwa. Madhambi makubwa yaonesha hao mwanamume hana dini, na sababu kutokuwa na dini ameozeshwa bila kuangaliwa dini yake, na ndio mtume akawa hataki, akasema idha ataku man tarbau na dinahu wa khuluquhu fazawiju, pindi akiwajila nyinyi yule ambao umeridhia kwa dini yake na tabia yake. Sasa onesha wazazi wako walimpokea huyo mwanamume hakuchunguza dini yake, ilikuwa mafrudhi imelazimu waangalie dini yake kisha ndio wamkubalie. Sasa swala kama hili, kesi kama hiyo, lazima uende kwa wazazi wako uambie ilikuwaje mkamkubalia mwanamume huyu. Wakisema hatukumjua, kwa nini mkufuata sharia mkaangalia dini yake na tabia, mlimuuliza dini yake? Kwa hivyo nyinyi wazazi wangu ndio mmetukua masuhulia na jukumu kama hili, na nyinyi ndio muna makosa. Sasa wazazi waangalie njia gani watajitetea kuhusu jambo kama hili. Lakini kia wewe mwanamke kweli na una dini kweli na wafanya hili kwa sababu Mwenyezi Mungu, basi ule ushauri basi afadhali uende kwa shekhe ujifasikh, mwambie bwana basi mwanamume mimi siwezi tena kukaa naye, maana atakuwa anakuadhirisha na kuaibisha. Baada wazazi wako ama wazazi wako kumpa nasaha, ikiwa amekubali haya kukubali, mwingine ni binadamu, ni shetani amemshinda, ikiwa amekubali basi ajirakibishe, hakujirakibisha basi wewe afadhali uepuke naye ili usiketi na mtu ambaye kwamba anailaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali linalofuata lina A na B, linasema A, je, mwanamke mkubwa kiumri anaweza kuolewa bila idhini ya wali wake? B, tunaambiwa mwanamke akimnyima mumewe tendo la ndoa analaaniwa mpaka alfajiri. Je, vipi na mwanamume akimnyima mkewe tendo la ndoa, nini hukumu yake? Swala la kwanza ambalo tumwambia mwanamke ni mkubwa wa umri, ataka kuolewa, je, anaweza kuolewa bila idhini ya wazazi wake? Ikiwa hajaolewa, basi hata akawa na miaka mingapi, lazima idhini si ya wazazi wake, idhini iko kwa babake. Idhini ni baba, sio mama. To katika idhini hakuangalia miaka, kuangalia sharia. Hata kama mwanamke ana miaka 60 ataka kuolewa, lazima afuatwe babako, na babako atoe idhini ya kukuozesha. Ikiwa babako hakutoa idhini, basi nikaha yako haiswihi. Mtume sema ayuma mrati na ukihat bighairi idhini waliya fanikahu batilun. Mwanamke yote aliolewa bila ya idhini, bila ruhusa ya mzazi wake, kama babako, kama yuko babako babu yako, kama yuko babu yako ndugu yako, ndugu yako baba kwa mama, ndugu yako kwa baba, ami yako ndugu yake babako mama kwa baba na mama, ami yako ndugu yake kwa baba mpaka mwisho wake. Ikiwa utaolewa na mzazi wako babako kutoa idhini, nikaha yako ndoa yako ni batil, yani huna cha ndoa, wewe unakaa na mwanamume kama kuzini naye tu. Lazima upate idhini, ruhusa ya babako, na babako akikataa basi ufai kuolewa.
na baba akatae kwa misingi ya kisharia. Ikiwa una family una nini, basi takwenda kwa shekhe, takwani ndo wali wako. Ama hadithi ya Mtume sema kwa mwanamume akemuita mke wake katika tendo la ndoa usiku, mwanamke akakataa, basi ule mwanamke hulaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Yani mume wako akikutaka wakati wowote lazima mkubali, si lazima usiku, wala si lazima kitandani, wala chumbani, kokote, hata kama ni sabulini kule pia, wakati wote akikutaka, sabulini kianiwani kiambapi kokote, mimi si mbele za watu tu hapo dhaifani, lakini madamu mko nyumbani, haikuwepo mahala fulani, lazima mahala fulani, lazima wala itoke wakati mpaka usiku, aitaka asubuhi, akitaka mchana, wewe ni halali yake, ni riziki yake wakati wote. Ile ikiwa na udhuru wako kisharia, basi hapo haifai. Ukiwa na sharia ile ada zako za mwezi, sio zile ada nyingine, leo sijisikia, kuna kujisikia, jisikie usijisikie, ni haki yake, lazima umpe. Lakini sasa kinyume chake, je, ikiwa wewe mwanamke unamtaka mwanamume, unataka mume wako akuingilie, sasa hapo yeye atakuwa makosa, lakini atakuwa hana laana, itakuwa amekuuzia tu zile haki zako, lakini siku hata atapata laana kwa kuwa amekatalia. Pengine mwenyewe wewe ni wake, lakini yeye si wako. Umefahamu? Wewe uko chini yake, lakini yeye hayuko chini yako. Hivyo wewe ni lazima utekeleze haki yake kokote. Yeye mwenyewe ana khair, lakini wenyewe anazoni asema hafai kuchukua muda mwingi zaidi ya siku nne, hapo itakuwa ni makosa. Yaani leo siku nne asipitishe, lazima akupe haki yake. Lakini siku ati atapata madhambi kwa kuwa umemkatalia, la, wewe utapata madhambi kwa kuwa umemkatalia, kwa sababu wewe ni haki yake. Naam. Swala jingine ni sambamba na yule mlawiti, lakini hili linaulizia kuhusu toba yake, kwamba na je akitubia kwa hilo kosa la kulawiti, toba itakubaliwa? Ama mtu alifanya ulawiti na akatubia kwa sharti za tauba, basi hapo atakubaliwa toba yake. Inna Allaha mutawabina hebu mutatahirin, akitubia Mwenyezi Mungu atakubali toba kwa sasa, lakini zamani ilikuwa mpaka upigwe hadi, na kuna hadi mbaya kama hadi ya ulawiti. Maki hadi yake ni kumalizwa tu, ni kuuliwa. Na wengine sema hadi yake, Ibn Abbas asema ni kuangaliwa jumba la ghorofa, ukapandishwa mpaka juu kisha ukaachiliwa kichwa kichwa mpaka chini. Lakini sasa kuna tena hadi, kwa sababu serikali yetu ama sisi Waislamu, kwa hivyo atubie na afuate za sharti toba. Za sharti toba ziko mwanzo, aache yale masia na ajute kwa kufanya, na azimie kwa kuwa hatofanya tena. Akitubia kisharti za kutubia, basi hapa toba yake itakuwa imepita, na nyinyi ile ndio yenu, mtarudiana, mtaendelea na maisha yenu. Lakini kama kutubia, hapo masala yatakuwa mengine. Naam. Swali jingine lina A, B na C linasema: assalamu alaikum wa rahmatullah, nini hukumu yangu kama nimetoa mimba? B, nini hukumu ya kutumia maji na mafuta ya mchungaji wa kanisani, kwamba maji na mafuta aliyoombea mchungaji huko kwenye viriri vyao vya Ukristo huko? Tatu, naruhusiwa kufanya biashara kwa kutumia fedha za kukopa zenye riba? Swala la kwanza, je, inafaa kutoa mimba? Inategemea ile mimba yenyewe iko namna gani. Ikiwa mimba ni ndogo kabisa, ukatoa kwa dharura, hapo hakuna neno. Lakini mimba ikiwa kubwa, basi ukitoa ni madhambi. Mimba ikikamilika,
mimba shafika miezi minne tena kutoa ukapata madhambi, idha mauda tuswila bei dhambi, kwa sababu hapo ishatiwa roho. Lakini kama ni ndogo tena, baada ya idhini ya mume, umwambie mume wako, mimi nataka kutoa mimba, sio kwa mimba si halali ndio nataka kuitoa, mimi nataka tena itoke dharura, kwa kuwa bwana mimba, mimi nikishika mimba naweza kudhurika na napata shida sana. Yani inda dharurati tubal mahdhurat, kwenye dharura huruhusiwa ile mambo ya haramu. Kwa mimba ndogo yaruhusiwi, mimba kubwa hairuhusiwi kutolewa kuanzia miezi minne kwenda mbele. Ama kwenda kuombewa mchungaji ukasimama maji ama mafuta, hili katika sharia ya Kiislamu haifai. Itakuwa wewe umeridhika na dini yake, aridha bil masya masya. Na haya matatizo haya yako sana, hata kule kwetu wanawake wanaume wanakwenda makanisani kuombewa, tena wanajisifu kwa wanafanikiwa. Unajua kwa sababu gani kufanikiwa? Kwa sababu kuna shetani kule, na ufanikiwa ili upate wewe kuipenda ile dini ya Kikristo uritadi. Sasa shetani anafanya kazi yake hapo, anakuponesha ili uipende Kristo toka katika Uislamu. Kwa wewe ukienda katika kanisa kwa sababu ya mchungaji akuombee ama akusome maji ama mafuta, utakuwa wewe ikiwa nia yako si nzuri, basi wewe binafsi dhalika wewe shakwa mwanzo utapata madhambi. Utakuwa yaonyesha wewe umekubali ile dini ya mchungaji, wewe umeridhika nayo, wewe utabidi muombe Mungu, Mungu ndiye mwenye kuponesha, lakini si mchungaji. Wale ni shetani anapapawa ili na wewe uingie katika, ukienda kwa nia hiyo, kwa nia kwa huyu ndio atakuonesha ushakuwa si Muislamu tena. Kwa hivyo haifai kwenda kwa mchungaji, fulani uende kwa shekhe, kwa mwalimu, hapo itakuwa hakuna shida. Ukienda kwake umeridhika naye, ndio matatizo na ndio maradhi makubwa yako katika mtamani. Swali la tatu lipi? Biashara ya riba. Ukachukua mkopo kufanya biashara, lakini mkopo una riba, je, yafaa? Tukwambia haifai. Mkopo ukiwa na riba ni haramu. Wewe ukaambia bwana takupa shilingi 1,100,000, ukilipa 1,100,000 na 10,000, yani interest uongeze ziada. Kwa hivyo ni haramu kuchukua pesa hizo kufanya biashara. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba adhafan mudhafa, yani msilini riba nyongeza. Hakuna kuchukua pesa kwa riba ili ufanye biashara. Chukua pesa za halali ufanye biashara. Kama wewe unataka kukopesha, basi unaweza kuelewana na yule mwenye kukopesha, ukamwambia bwana, wewe nipe pesa kadhaa, mimi nitafanya biashara. Nikifanya biashara, baada ya kutoa gharama, ile faida tutagawanyane mimi na wewe, ile inaitwa kiraa. Yaani kiradhi nusu kwa nusu, nusu utachukua mimi, nusu utachukua wewe, hapo itakuwa yafaa. Lakini pia wao kiradhi na hasara ikipatikana pia kubali naye. Yaani katika Uislamu hakuna riba, lakini kuna maelewano. Kumwendea tajiri ukamwambia nikopeshe milioni moja, utafanya biashara, ile faida tutagawanya, tena bahati nasibu, atapata 10,000, 100,000, 200,000, hapo itakuwa ile biashara. Lakini kwa mimi nitakopesha 100,000, ukinipa 10,000, hiyo itakuwa ni riba na itakuwa ni haramu na haifai. Swali. Mimi mume wangu hafungi mwezi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hana dharura yote. Swali. Je, naruhusiwa kumuandalia chakula na inaswihi? Inaswihi? Hiyo kumuandalia. Maka inaswihi kule kumuandalia chakula. Asema kwa kuwa na mume wake hafungi Ramadhani. Je, sasa yeye inaswihi ama inafaa kumuandalia chakula mchana Ramadhani? Ndio tutarudi pale pale almuhimu. Ukitaka kuozesha mwanamume, ozesha mwanamume mwenye dini. Sasa huyo hana dini na kula Ramadhani, ana madhambi. Mtume asema mwenye kula siku moja Ramadhani, hata akafunga mwaka mzima hawezi kulipa ile siku moja. Ukala siku moja, hata akafunga mwaka. Sasa wewe kwa mke mume wako, ikiwa ana kula Ramadhani, hufai kumpikia mchana. Ukimpikia utapata madhambi. Mupo? Ukimpikia madhambi. Mwanzo utakafahamu kupikia mume si lazima.
Hiyo ni khiari yako. Licha hata sasa pia bila Ramadhani hakuna ulazima wa kumpikia, ni khiari yako. Ukitaka utampikia, utake bila tu mimi usipike tena umezeno apikie. Mkiandalia atawapenda zaidi. Ukitopikia atakuwa na mkingine kwa kupikia shere zako. Kwa hivyo huyo akiwa anakula Ramadhani hufai kumpikia. Na ukimpikia utapata madhambi. Ukimpikia mume wako anakula Ramadhani utapata madhambi. La tu'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hapana kumtii kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Na swali, wanandoa wameoana na wana zaidi ya miaka 10 hawajashiriki kufanya tendo la ndoa. Na wala hawakai pamoja, mume yuko kivyake, mke yuko kivyake. Mume huyo akafa, je, huyu mke atakaa eda? Na akikaa eda atakaa siku 40 au? Ama swala la kuwa umeolewa na mume miaka 10 mko mbali, kisha ule mume akafa, je, wewe utakaa eda? Sasa swala tukuuliza wewe, faida kuoana mko muano mfanye nini? Ule kuoana iko lengo lenu nini? Basi mkikaa kule kule bila kuoana, hata mkuoana mtaka nini? Kwa nini tukioa mtaka nini? Muone sasa mko mbali mbali, na sasa kaja kuoana mpoteza wakati tu. Kwa nyinyi kwa mtaki kuoana, nyinyi kwa mtakuachana wamesha. Sasa mtu kama wao kosa hana kosa, akifa mume atakaeda, maana eda ni kufiliwa tu eh, atakaa eda na akurithi atarithi. Lakini mwanzo mpaka tuzo swala mmeoana mfanye nini? Basi swala ndio hili swali. Mimi ni mwanamke nimeolewa, halafu mume wangu kaniacha bila ya talaka. Akiulizwa na viongozi wa dini anasema hakuniacha. Swali, nifanye nini? Asema anaolewa lakini mume wake hakumwacha. Ha? Ndio hakumwacha. Eh, bi maana hakumpa talaka. Hakumpa talaka. Sasa yeye afanye nini akiulizwa viongozi wa dini? Ule mwanamume asema mimi sikumwacha, sikumpa talaka. Sasa yule mwanamume lazima alazimishwe. Lazima alazimishwe. Ima ukae naye ama mpe talaka. Lakini kwa kuwa talaka hukumpa na kumwacha umemwacha, itakuwaje sasa? Hasa ni akuacha kupetwa, kuacha ndio talaka. Na talaka ndio si lazima usome Kiarabu, utasome nimeshakuacha. Igani yake talaka, talaka tu. Hasa huyo lazima ataitwa kwa shekhe, kwa kadhi, ahujio mwanamume. Sasa huyo mke wako unasema yasema umemwacha hujampa talaka, na umesema umemwacha hujampa talaka. Sasa kuna suluhisho gani sasa? Mpe talaka akaangalia mume, ama arudi kwako mkae mwishi. Lakini kati na kati huko hayuko, huko hayuko, utakapo shakulauza sijijui, utakuwa ni mwala kameangikwa. Swali jingine, mama huyu anasema anafahamu kwamba mtu anaposali mwishoni hutoa salamu. Swali lake ni hili, je, ni kwenye sala gani unapaswa kutoa salamu zaidi ya mara moja? Ama swala kupiga salamu ya kwanza ni faradhi. Lazima katika swala upige salamu ya kwanza, salamu alaykum rahmatullah. Ama salamu ya pili ni sunna, si lazima upige salamu ya pili. Basi salamu alaykum rahmatullah basi. Na utaka sunna, assalamu alaykum rahmatullah, assalamu alaykum rahmatullah. Kwa hivyo swala zote, swala hufungwa kwa takbiri Allahu akbar, na ufunguliwa kwa kupiga salamu. Na ukapita tahiyatu usipige salamu, basi swala yako haiswihi. Ukainuka utakuwa ukiinuka utakuwa ndani ya swala,
ukifanya harakati chaka kwa una swala tena. Yani swala mpaka salamu, hakuna swala bila ya salamu. Na salamu ni moja, lakini ya pili ni sunna. Kwa lazima salamu moja, pili ni sunna, salatu ya magharibi, ya faradhi, ya sunna. Ya kwanza ni faradhi, ya pili ni sunna. Swali, assalamu alaikum. Kwa jirani yangu kuna msiba, na madrasa ninakosoma ninahitajika kwa jambo la muhimu. Sasa anauliza, wapi penye ulazima niende kwenye msibani kwa jirani au niende madrasa? Suala asema jirani kuna msiba na madrasa enda kusoma ilmu, ilmu ya faradhi. Je, ende msibani ama ende kusoma ilmu ya faradhi? Sasa ile adharuratu tuqaddaru biqadari, darura ukadiria. Madrasa iko kila siku, madrasa iko, lakini ule msiba ni siku moja. Pia nao kuna hukuku jari, kuna haki za jirani lazima utekeleze. Madrasa kama leo ukwenda, kesho utakwenda, lakini msiba usimi kesho, utakwenda kuzika na mchata siku leo. Kwa sasa wewe angalia, ila ikiwa kuna dharura zaidi ambao kama leo ukwenda madrasa utakosa kujua faradhi fulani, basi hapo utakwenda madrasa kisha ule. Lakini kwa madrasa anaendelea kusoma na madrasa kila siku, basi utakwenda msibani kesho, utakwenda madrasa, lakini usiwate haki za jirani kwa sababu ya kwenda madrasa. Omba ruhusa, nimesoma kwa kwamba nitakupita siku ya pili, mwombe mwalimu, jana sikuja, nilikuwa na msiba, kwa basi leo nipitishie somo la jana, ama ombe za. Lakini haki ya jirani uitunge sana, ama uichunge sana. Swali. Bismillahirrahmanirrahim. Niliolewa lakini niliachika kwa talaka moja miezi sita iliyopita. Sasa anauliza, je, baada ya hiyo miezi sita naruhusiwa kuolewa ndoa nyingine au hadi nipewe talaka tatu? Wewe umeolewa na talaka imepita miezi sita, je, wafaa kuolewa na mwingine mpaka talaka? La, talaka moja yafaa. Ina ikiwa kwa kaida, basi huwezi kuolewa mpaka umalize eda. Maana eda mpaka upate tahara tatu, yani tahara kwanza, tahara pili, tahara tatu, kisha hapo ndio utaolewa. Sasa imefika miezi sita na hujapata tahara tatu, basi utastahimili mpaka upate, hata kama mwaka pia. Yani uwe tahara upate ada, uwe tahara upate ada, uwe tahara upate ada, basi yani tahara tatu zikupitie, kisha hapo ndo. Kwa miezi sita toba itakuwa ushapata tahara tatu, na hapo utafaa kuolewa. Lakini kama kabla ya miezi sita ama tahara tatu hazijakamilika, basi hapo hufai kuolewa hata kama mwaka. Ila ikiwa hutoki na ada za mwezi, basi miezi mitatu ndio utakao kukaa, alafu utaolewa. Kwa hiyo miezi mitatu au miezi sita mara mbili yake. Kwa hiyo ndio baada ya miezi sita utaolewa. Ila wengine wana matatizo zile ada zao, ndio hapo watasubiri mpaka wamalize ziada zao. Swali jingine, nimejenga nyumba na nimemwita mganga kufanya zindiko la nyumba. Na kisha fanya zindiko la nyumba. Swali, je, ni sawa? Kama si sawa, nifanyeje kuondoa hayo yaliyowekwa? Na baada ya kuyatoa, nifanyeje sasa nipate salama? Ama umejenga nyumba kisha kumwita mganga ataifunge akazika za kuzika, kisha ukaona sasa ni makosa, je, nataka kutubia nifanye nini? Jambo la kwanza, anyakla anil maasiya, yani ujisumue. Jambo la kwanza, nenda kazitoe, kafukue hizo pembe nne zilizozikwa, kafukue uzitoe na uzichome. Ukishakutukua ukazichoma, sasa hapo tubia kwa Mwenyezi Mungu, omba maghfira, omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimekosa, nimeita mganga amezika za kuzika, kwa nimefanya makosa, nimefanya shirki, na kuomba msamaha. Hapo msamaha wako utakubaliwa baada ya kuzitoa zile zilizozikwa.
Swali. Mume wangu ana miaka 10 kaondoka. Mimi mke nifanye nini? Swala. Asema ana mume wake miaka 10 ameondoka. Sasa yeye mke afanyaje? Mke atakwenda kwa kadhi, atakwenda kwa shekhe, atakwenda kufasikh ile ndoa. Yaani kufasikh make ku cancel. Na hakuna mwenye kufasikh isipokuwa ni shekhe ama ni kadhi. Huwezi kujifasikh mwenyewe. Sasa simu ya hata niolewe haifai. Mpaka uende kwa shekhe. Wajua kuna vitu tatu, kuna talaka, kuna khulu, kuna fasikh. Twalaka ni mume akupe, ndio twalaka. Mekuacha wewe ni msimke wangu tena, hiyo ndio twalaka. Khulu ni wewe kuinunua ile ndoa. Ukienda kadhi, mimi bwana mume wangu sitaki, nitamlipa mahali yake lakini niache. Yaani khulu ni mke kuinunua ile talaka. Ama fasikh ni kadhi ama ni shekhe ndio mwenye kukense. Kwa miaka 10 alitakwenda kwa shekhe na shekhe ataandika kwa yeye amekufasikh. Yaani amefuta ile ndoa. Ikiwa wewe hujulikani ama hujulikani. Kwa na mume wangu ameshindwa kutoa huduma. Yaani hana uwezo wala kazi. Swali. Je, huyu mume namfanya nini na mimi nina watoto? Swala. Mume ameshindwa kutoa huduma, chakula. Hana uwezo. Mimi mke na watoto, na hiyo ni haki yake. Lazima mwanamume akupe nyumba, lazima mwanamume akupe chakula, lazima mwanamume akupe nguo. Hizi ni haki zake. Chakula, nyumba, nguo lazima akupe. Sasa kama mwanamume hana kazi, hapo itabidi uende kwa wazee, uende kwa shekhe, aambiwe afanye kazi akupe chakula. Ikiwa ni mjane hapati kazi, hana nguvu ya kufanya kazi, masala mengine. Hasa hapo kiari yako wewe. Ima ukae naye hivyo hivyo hana kazi, ama uombe bwana basi tafanya fasti, ni ndoa nitaikense kwa sababu hana kazi na mimi nataka kula na watoto. Hapo kiari yako wewe. Uweza kuombe basi mimi nitafanya mimi kazi niangalie watoto basi. Ikiwa uwezi basi utafasikia mwenyewe atakustahimili, hapo unaweza kustahimili. Assalamu alaikum. Swali. Mwanamke akizuiliwa na mumewe kwenda chuoni kusoma bila ya sababu, mwanamke akaenda kwa nguvu. Swali. Je, mke huyo anapata dhambi yeye kwa kwenda chuoni kusoma au mume aliyemzuia? Ama ikielewa kwenda kusoma, mume wako akakuzuia akakukataza, sasa wewe kwenda kwa nguvu hukumu yako, ule mume atapata madhambi ambayo mume wako akikukataza kwenda chuoni usende. Yeye hakukatazi ila kuna jambo ama kuna sababu. Kwa hivyo usende, ukenda utakuwa umefanya makosa na umefanya madhambi. Hata kama atakusoma, basi mume nisomeshe wewe sipokwenda chuoni mimi. Lakini usisee usio na lazima, mume amekataza na una lazima kwenda chuoni. Haifai. Mtume alimkataza mwanamke kwa sababu moja, alikuwa anasafiri akamkataza mke wake, akamwambia usitoke kabisa, na ile sahaba akasafiri. Yule mwanamke akaleta habari, babako ni mgonjwa, nenda kamwangalie. Akasema mimi nimekataza mume wangu mpaka nikamshauri mtume. Mtume alipokuwa kushauriwa, akaambia mwambieni mwanamke asende, amsikize mume wake. Baada ya fulani akaambiwa baba amekufa, nenda mazishini, kaka maziko msibani. Ule mwanamke akawapeka salamu mtume, akaambia baba yangu amekufa na mimi nimekataza mume wangu kwenda, je, fanyaje? Mtume akamwambia usende, bakia nyumbani. Mtume akamkataza mwanamke kumzika babake, na ule mwanamke akamsikiza, na mtume alikuwa na amri ya kumwamisha. Alipoona yule mume, ule mke akamwambia babangu alikuwa mgonjwa, nikaombarusha kwa mtume. Mtume akakataa, babangu akafa, nikaombarusha kwa mtume. Na mtume akakataa, ni vipi? Mtume akaenda akamshtaka mtume sallallahu alaihi wasallam, niparusha kabla natakumuonesha haki yako. Mtume akamwambia sahaba, ule mume Mwenyezi Mungu amemrehemu
babake mke amemsamehe kwa sababu ya yule mke kumsikiza mume wake. Mwanamke akakataza kuzika babake hasa na hakwenda. Kwa hivyo kwa mume wako amekwambia usiende chuoni, usishindane. Kama atakusoma usomeshe, basi msiende chuoni, usomeshe wewe hapa. Lakini hakuna kushindana, utakwenda hata kama hutaki, hapo utakuwa umefanya makosa. Swali linasema, asalamu alaykum Sharifu. Umesema kwamba mume hatakiwi kukaa zaidi ya siku nne bila kutoa tendo la ndoa. Mume wangu yeye kakaa mwezi mzima naye mzima hana shida yoyote. Je, nini hukumu ya mume huyo? Hapo umesema kwa siku nne tendo la ndoa lipatikana. Je, mume amekaa mwezi mzima hana sababu yote yote? Hai, sasa ni maelewano baina mume na mke, si swala faradhi, lazima uswali. Umeelewana ni mwezi moja, ni wiki moja, nake pia hii ni haifai kuwa sana pia na matatizo mengine. Yaani sasa wewe mtaelewana, lakini si kwa sababu kutakuwa na madhara. Sasa unajua kuna zitu kujifili, kujisikia. Unajua mwingine mwanamume ujisikia kufanya mara mwingine kujisikia kufanya, na mwingine mwanamume ana dhiki, ana hamu mwanamke, au pengine kwa kuna mambo fulani yamepitika ya sehemu ya mwingine. Sasa hayo si madhambi make. Ikiwa mume wako atakuingilia mwezi mmoja hapati madhambi, hayo ni maelewano baina mume na mke. Swali. Mimi ni mwanamke, niko kwenye ndoa yangu. Japo maelezo ya huko mbele huko yanapingana na haya kwamba yuko kwenye ndoa. Anasema, siku moja nilimfumania mume wangu. Baada ya hapo akanipa talaka moja na kunirudisha kwa wazazi wangu. Mpaka sasa ni miaka miwili haja nirejea. Swali, je, mimi ni mkewe au nishakuwa mjane? Bado sijitambui. Sasa yeye umemfumania, ashakupata talaka moja, ushakwenda kwenye miaka miwili, veni mjane, ushakuwa mjane, hata miaka miwili mengi ushakumaza eda tu ushakuwa mjane. Wajua nyinyi wale talaka tatu ndio utakuwa mwanamke anatija, hata talaka moja, talaka moja ndio ushatikika si mume wako, atakuwa ndani ya uume hujamaliza zile tohara tatu. Lakini ushamaliza tohara tatu si mume wako tena, si lazima talaka tatu, talaka moja tu inatosha. Ushakumaza tohara tatu au miezi mitatu, ikiwa tohara itakuwa si mume wako. Kwa hiyo miaka miwili ni mengi, ama ni mingi miaka miwili? Kwa nyongeza ya hapo kwa huyu mama aliuliza swali hilo, Alhabibi, labda anataka kujua pengine kina baba wanakuja, maana amesema mbele hajitambui, kina baba wanakuja wanataka kumwoa, yeye anaogopa kukubali kuolewa kwa dhana kwamba bado ni mke wa yule. Sasa swali linakuja, je, kwa sasa ana haki ya kuolewa akitokea mume yote kutaka kumwoa? Na madamu ushakwambia jawabu lako, hivyo sasa ukipata mume yote usha uko kitambo mwenye umejichelewesha tu. Lakini sasa ukipata mume yote mwambie aje akuoe tu, hakuna shida nyingine. Swali langu Sharifu ni kwamba mimi nina dharura, yani hedhi. Je, kwa dharura hii naruhusiwa kuingia msikitini? Swala, mwanamke ana hedhi, na katika mambo yasiyofaa mwenye hedhi ni kuingia msikitini. Je, nafaa? Haifai kuingia msikitini. Mwanamke kaada yake ya mwezi ya hedhi haifai kuingia msikitini, haifai kusoma Qur'ani, haifai kuingiliwa na mume wake kufanya tendo la ndoa. Yote hayo hayafai. Haifai kutufu al-Kaaba, haifai kubeba mswahafu. Yote hayo haifai kufunga mwezi wa Ramadhani. Yote katika mambo ni haramu ya mwanamke ambaye ana hedhi. Kwa hiyo ana hedhi hufai kuingia msikitini. Sambamba na hilo, kwa nyongeza ya kumsaidia huyo mama, pengine ni mama anaipenda dini, anapenda kuhudhuria darsa kama hivi. Sasa leo Sharifu kaja, ndio yumo katika hali yake hiyo ya kike. Je, haruhusiwi kuingia msikitini? Je, sheria
inamruhusu basi walau kuja akakaa nje midam kuna spika akasikiliza darasa na pengine akatuma swali lake akiwa nje huko. Hapo sawa, anaweza kuja akakaa nje kule, akakaa nje ya msikiti, na kama ana swala kutuma na atakwasikia kwa spika, atakuwa yafaa kukaa nje. Swali, je, kwa mfano mwanamume ana wake wawili, kati ya wake hao wawili analala kwa mke mmoja tu, swali, atafanyaje yule mke ambaye mume halali kwake? Mwanamume akiwa na wake wawili akaye analala kwa mmoja halali kwa mwingine, je, itakuwaje? Oh, mwanamume itakuwa apata madhambi na itakuwa hakufanya uadilifu. Lazima awe muadilifu, alale siku kwa siku, siku kwa huu, siku kwa huu, ama siku mbili huku, siku mbili huku, ama siku tatu huku, siku tatu, ama wiki, yale maelewano. Lakini kialala kwa mmoja tu, basi atakuwa pata madhambi yo mwanamume. Na Mtume asema, man kana lahu mraatani famalat ila ihdahuma jaa yawm alqiyamati washifuhu saqit, yani mwenye kuwa na wake wawili kisha yakana ule mwanamke mmoja tu, hamheni kule mwanamke wa pili, basi siku ya kiyama atakuja huyo mwanamume na yeye amekuja mtu nusu, yani atakuwa na mkono mmoja, mguu mmoja, jicho moja, sikio moja, na atapata madhambi. Lazima awape siku ile. Pia kutaye kuna maelewano fulani baina ya wale wake, basi ule kwa siku siku tano huko kwangu kwa siku mbili, ama mwewe kwa mimi temu fulani itakuja kwako, temu fulani itakuja kwa huyo. Ikiwa kuna maelewano basi hapo, lakini kama hakuna maelewano anakaa kwa hiyo mmoja tu, hapo itakuwa apata madhambi na fanya makosa. Swali, Shekhe nauliza, mama yangu mzazi amefariki, lakini katika ndoto huwa mama anawatokea ndugu zangu na anawapa ujumbe, lakini mimi mama yangu huwa hanitokei na kunipa ujumbe wote. Swali, je, kwa nini? Au mama yangu kuto kunitokea mimi amenikasirikia huko akhera? Naomba unifahamishe. Ama kia mama yako amekufa na usiku wale ndugu zako wanamuona, leo umuona, sasa unajiuliza labda mimi nimekasirikia. Kuona na kutoona sio kukasirikia wala kufurahikia. Naweza kwa mtu umemuudhi ukamuona usingizini, naweza kwa mtu hukumuudhi lakini kamuona, si sharuti kwa ukitomuona kama umekasirikia, la. Sasa ile namna ya kumuona inategemea, ukimuona mamako ana furaha basi ana furaha, ukimuona hana furaha basi hana furaha. Na ikiona ujumbe amewapa hawa na huko kumuona sana kwa ule ujumbe hawajaja utekeleza, kwa kumuona ni fadhila za Mwenyezi Mungu na jambo la kheri. Mwenyezi Mungu akikadiria atakuonesha, na akikadiria kuonesha. Kuona na kutoona si maana ya kukasirikiwa wala kufurahikiwa, ndio maana unaweza kukasirikiwa kwa muona, unaweza kufurahikiwa kwa humuoni, si kipimo hicho maji. Kwa hiyo omba Mungu na wewe umuone kama anavyomuona wale ndugu zako. Swali, mimi sikujaliwa kufunga mwezi wa Ramadhani, ila nikafundisha kwa siku kumi tu, nikashindwa kufundisha. Swali, je, naweza kumalizia zile siku zilizobaki baada ya Ramadhani, kwa sababu dhamira yangu ilikuwa nikufundisha mwezi mzima? Ama ikiwa wewe una mtu ambaye kama azikufunga na wewe unamfuturishia, unatupa kibaba kwa siku kumi, kisha baada hapo kahuna, je, baada ya Ramadhani, baada ya Ramadhani kaweza kufanya? Baada ya Ramadhani ukamlipia kile, lakini usichelewe mpaka kaja Ramadhani nyingine. Lakini unaweza baada ya Ramadhani ukawa unafuturisha kwa niaba ya zile siku 20 zilizobakia. Swali, je, ni halali kuslaku la mirungi? Swala, ni halali Muislamu kula mirungi ama marungi? Mirungi ni jambo kwa kwamba halifai, kwa sababu mirungi hulewesha. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram, kila chenye kulewesha ni pombe na kila pombe ni haramu.
wal khamru ma khamara al aqla, pombe ni ile iliyofinyika akili. Japo kuna ikhtilafu ya ulama, wengine sema yafaa marungi, wengine sema haifa, lakini kulingana na utafiti uliofanywa, kwa kuwa marungi hulewesha, na madamu hulewesha kullu muskirin haram, na kila chenye kulewesha ni haramu, kwa hiyo marungi hayafai hulewesha. Swali, mimi na swali, lakini mume wangu yeye na swali, lakini sala ya alfajiri anajitikiza kutoka nje ili nichukue udhu, na nikimaliza kuchukua udhu yapata kitandani analala. Hasa mwanaume sio hana akili ama vipi? Akutu yeye haswali alfajiri atoke nje akupelekewe chooni, utawadha uswali yeye alala. Ontimekeza sasa. Wewe anaacha swala kama kikumuonesha Mwenyezi Mungu. Yaani huyo anakuwa ni mtu mbaya sana wewe. Huyo anakuwa ni mtu mbaya. Hata hawaachi swala kwa uvivu, anaacha swala kwa timekezi. Bali wanazuo wengine kama Muhammad alisema hata akifa huyo hafai hata kupeleka msikitini huyo. Na ataingia katika ile mantaraka salata mutaammidan faqad kafara. Ukiacha swala kwa kusudi ushakuwa kafiri, ushakuwa si Muislamu. Kwa hivyo hiyo hoyo ni kusudi, hoyo ni kusudi si Muislamu. Aladu bainana baina msa tafata Muislamu na asogu Muislamu ni swala. Swala lingine lina aina mbili. Yeye inasema je, akija mgeni wa Kikristo wakati wa Ramadhani inasihi kumpikia chakula mchana wa Ramadhani? Bi, je, ukiwa umefunga suna inasihi kuwapikia chakula ambao hawajafunga? Ama ikiwa turudi la pili, ikiwa ni sunna yafaa wapikie watu. Sasa sunna si yako wewe, sunna si ya watu wengine, wapikie watu chakula. Ukiwa umefunga sunna, watu wasofunga pikie. Ama ikiwa Mkristo amekuja kwako Ramadhani, yafaa kumpikia. Sasa Mkristo utakaojue nani wako, ni mtu wako kivipi? Lakini wanazuoni wakwambia ikiwa ni Mkristo basi fanya moja katika mawili. Ikiwa ni Mkristo ule Kristo wa kizamani, mpe pesa, mwambie nenda kale kwenye kibanda, kwa sababu mama ntilie nenda kale kule. Ambe basi jipikie mwenyewe basi. Lakini wewe ulofunga usimpikie, kwa sababu utakuwa mavunja heshima ya swaumu. Mavunja heshima swaumu. Ima mwambie pika mwenyewe ama mpe hela kaangalie nje ukale. Lakini usimpikie mtu, itakuwa kama wampa nguvu ya kwa yeye asifunge. Na kwa watu wengine wa wanafanyikazi wa nyumbani, wewe ile madada si Muislamu, na Ramadhani atafanyaje? Atamkalisha na njaa na si Muislamu. Kwa hiyo wale madada waambie pikeni wenyewe chakula chenu basi. Ape ni hela, kaangalieni chakula mnunue. Mako si wakalishe na njaa kwa sababu umefunga. Asalamu alaykum Sheikh, ndio wao mimi. Mwanamke mkotoa dada zake zimalikuwa zaidi. Swali, je, mwanamke ambaye anaoa nini malipo ya dada zake? Mwanamke mwenye ndoa ibada zake zina malipo zaidi. Asokuwa na ndoa, yani Mtume asema rakaatan min mutahidin khairu min sabina rakatan min ghairi mutahidin, yani raka mbili za mtu aliooa ama aliolewa zinashinda raka sabini asoolewa. Kwa hiyo kama umeolewa, kila swala unaoswali ni sabini ya kumshinda mwingine. Hivi umeswali alasiri kwa mshinda mwingine kwa sabini, umeswali magharibi hivyo hivyo, umeswali sunna kwa ule aowae na ole wao, sababu zake ni kubwa zaidi kushinda ule ambao kwamba asoolewa kwa sabini dali, yani kwa mara sabini za sunna. Swali, anasema aliwaambia sijazi sana kusaliwa kwa kusahau. Sasa anauliza ni kipengele kipi katika sala ukiacha kwa kusahau itakulazimu kusujudu sijazi sawa? Yes. Ama masala ya asbabu sidati sabi, sida ya kusahau ni kusahau katika nguzo
za swala. Mathalan, ama katika zile abaad, zile sunna kubwa, kama mfano kunuti ya asubuhi, umesahau kunuti Allahumma dina, utaswali sidatu sawi ama tashahud, ama umesahau kurukuu ama kusujudu, lakini utakuwa umelipiza kisha utaswali, ama umezidisha umeswali rakaa tano wewe ya dhuhuri nini ukaswali tano, utasujudu sidatu sawi. Ama katika raka moja ukusujudu utaongeza nyingine raka kamili, kisha utas, ima ni kuongeza ama ni kupunguza, utasujudu sidatu sawi. Ama kwa taabaadu swalati, miongoni mwao ni kunuti na swala ya mtumi ndani yake. Kwa hiyo sababu za sidatu sawi, kabla salamu utasujudu sida mbili kisha ndo utapiga salamu, lakini baada ya kutimiza ikiwa umepunguza. Aliyeandikiwa nyumba atatoa shughuli moja ili swali linakwenda sambamba na yeye kwa masindiko ya nyumba. Aliyeandikiwa nyumba atatoa shughuli moja kisha akaenda kuwa mtoni. Je, kuna shida? Na kama ipo afanyeje? Maana hajachoma kuwa mtoni. Ama sasa umeona chungu cha sehari ukachukua ukakitupa kwenye mto, mimi nimesema uchome, wewe ukakitupa katika mto, je, itakuwa shida? Iwezekana kutokea shida kwa mwingine atakao kukiokota, ama kwa vile kiko chaweza kutoa shida fulani, lakini unajua ile seri ukichoma huoshaimaliza, haina tena matatizo. Lakini sasa kwa kutupa ni bahati nasibu, sasa imeweza kusalimika wewe ama usisalimike, ama ule mwenye kuchukua akasalimika akaokoka ama siokoke. Kwa hivyo mtoto akiona sio akiona chai, ameona hirizi, ameona madawa dawa nyumbani, achukue atie mafuta ya taa achome, achome uchekuchoma hirizi ushavunja makali yake. Lakini kama umetupa bado itakuwa yafanya kazi ukitupa. Na wengine wakakanyaga mitego ya watu, mimi nimeona kitu nyumbani nikatupa pale nje, wewe ukaja ukakanyaga, kitakudhuru wewe. Kuna tukaja kadhaa wamedhurika kwa uchawi wa wengine, wewe kwambia amekanyaga mtego wa mwingine. Sana tuna tusuburi subira na magumu magumu na mnene mtu utoma na kisigio ndio kila sana, kumbe kuna mtego. Kwa sasa usalama wako na usalama wa mtu mwingine ni kuchoma ule uchawi uliopata, ama ukitupa basi ni bahati nasibu. Sasa haki za jirani, haki za jirani, haki jari ziko nyingi sana, haki za jirani. Katika haki moja ni kwa wewe usishibe na jirani yako ana njaa, laysa al-mu'minu alladhi yashba wa jaru jayo. Jirani yako umsaidie, jirani yako atakopesha mkopeshe, jirani yako msaidie chakula, jirani yako mjulie hali, ndio jirani. Jirani yako kaene vizuri, jirani yako umsaidie, sio katika hukumu yako. Jirani yako katika haki za jirani ni kustahimili na kusubiri udhia wake. Makinao majirani wanaudhia, majirani wana shida. Hakuna mtoto ila na jirani yake mbapamba anaudhia na shida. Kwa hivyo mstahimilie na msubirie, umsaidie, umkopeshe, akifiliwa uende ukazi, kama ilivyosema umeona amefiliwa ukazike, umeona na harusi asimame naye, akipata kheri mpe mkono wa hongera, akipata shari mpe mkono wa pole, akiwa mgonjwa muangalie, umpigie salamu, zote hizo katika nini? Hakuja kikualika, nenda, akitaka mkopo mkopeshe. Hizo ni katika haki za jirani. Swali limekuwa kueleza mazingira ya swali kwa hali kwa aya inayoeleza mahusiano yake na swala la hali ya tahara au hali ya tahara. Sema hivi, nikisoma Qur'ani bila kushika msahafu inafaa? Amesema akisoma Qur'ani bila kushika msahafu ikiwa hana udhu yafaa. Maki katika udhu wafaa kusoma Qur'ani lakini ufai kushika. Lakini katika hedhi ufai kusoma, ufai kushika. Katika ukiwa na janaba ufai kusoma, ufai kushika. Ukiwa na nifasi damu ya uzazi ufai kusoma, ufai kushika. Lakini kama una udhu, waweza kuweka msahafu na ukasoma
bila ya tatizo lote, bila ya shida yoyote. Swali, mwanamke ana mimba kashindwa kufunga mwezi wa Ramadhani, nini hukumu yake? Mwanamke na akilipa mimba inasihi? Mwanamke, kuna masuala mawili, mwanamke ana mimba ama mwanamke anyonyesha, lakini sasa hawezi kufunga Ramadhani, hawezi kufunga Ramadhani. Je, hukumu yake nini? Hapa kuna hukumu sampuli mbili. Ikia anaogopa nafsi yake kuumia yeye katika kunyonyesha, atakosa maziwa, katika mimba atakosa nguvu, basi hapo atalipa na atatoa na faini. Ikiwa yeye mwenyewe atalipa, ikiwa amuogopea mtoto ndio atalipa na atatoa faini. Yaani mfano wewe una mimba lakini huna nguvu za kufunga, huna nguvu za kufunga, kwa hivyo utakula kisha utalipa. Wewe una mimba una nguvu za kufunga, lakini ugopea mtoto atakosa nguvu matumboni, kwa hivyo utakula na utalipa. Wewe anyonyesha, mimi wana nanyonyesha, lakini sasa nikifunga mimi mwenyewe nitadhurika, atakuwa sina maziwa, atakuwa sina maziwa, kwa hivyo utafunga na utalipa. Mimi nikifunga mtoto wangu atakosa maziwa, kwa hivyo hapo utalipa na faini. Ukijiogopea wewe ni kulipa na faini kibaba ile utatoa nusu, lakini ukimogopea mtoto hapo itakuwa ukiembewe utafunga tu, lakini kama ni mtoto utafunga na utalipa. Ikiwa una mimba wamogopea mtoto, basi hapo wewe utafunga na utalipa. Ikiwa una mimba jiogopelea kosa nguvu, utalipa wala utoe faini. Ikiwa unyonyesha ukaogopea mtoto utakosa maziwa, basi hapo utalipa na utoe faini. Ukijiogopea mwenyewe utakosa nguvu, basi hapo utalipa bila ya kutoa faini. Swali linakuwa na maelezo yasemayo kwa wanaume siku hizi hawawatunzi wake zao, na sio kama hawana uwezo, wana uwezo ila kiburi. Maana yake sababu hata vicha vipo vyake viko wanavio na tawana na anavifisa, je hukumu yake nini? Anauliza kwa huyu ana mume, lakini mume hamuheshimu, mume hamtukuzi, kwa mume na mdharau, pengine ana watu wake nje anaheshimu anatukuza. Je, hukumu yake? Wajua kuoana ni kupendana, kuoana ni kupendana, kuoana ni kuheshimiana, kuoana ni kuchungana, kuoana ni kusubiriana, kuoana ni kuchukuliana. Ndio kwa yani maana kuoa utasikia tanakahatil asjar, yani tamaila baadhiha ala baadhi. Maana kuoana ni vitu kuingiliana, kuoana ni vitu kuingiliana. Kwa hivyo kule kuingiliana lazima muingiliane kitabia, kimalezi, kifuraha, kiheshima, kiadabu. Wewe umheshimu mume na mume akuheshimu wewe. Wewe msubirie mume na mume akusubirie. Wewe mchukulie mume na mume akuchukulie. Na ndoa, kitu muhimu, ndoa hudumishwa na vitu viwili. Ukitaka ndoa yenu idumu, tumieni maneno mawili, samahani na shukurani. Basi samahani na shukurani. Yaani ukimkosea mume wako, muombe msamaha. Na yeye pia akikosea, kuombe msamaha. So maneno mengine, madamu ni mume mpaka wewe niombe msamaha, kwa naye pia kuombe na nisamehe. Si aibu kumomba msamaha mke wako, si aibu kumomba msamaha mume wako, mpige magoti aswa naye mwate mume naye kupige magoti aswa, muombane msamaha. Lakini kia ni moja tu, hakuna ndoa. Na la pili ni shukurani. Shukurani, akikufanya lema wewe mume mshukuru, na yeye pia mshukuru. Mume amekuletea pesa, amekuletea hela, amekuletea zawadi, amefanya mzuri, mama nakushukuru,
Asante sana mke wangu. Na mume amekuja nyumbani, umempikia, umemwandalia, umempokea vizuri, umemfanya jambo zuri, basi yeye mke wangu nakushukuru. Yaani lazima watu washukuriane, wewe mshukuru mume na mume akushukuru wewe. Wewe msamehe mume na mume akusamehe wewe. Wewe msubirie mume na mume akusubirie wewe. Wewe mchukuze mume na mume akuchukuze wewe. Wewe mheshimu, yani haya mambo yataka almuashara. Maana muashara, mama ana almuashara. Maana muashara ni kutangamana vizuri. Akwambia al-ishra, almuashara yani mufaala. Maana yake nyutawili mwesambamba. Yani mukae vizuri, waashiruhunna bil maruf, yani kaeni na wanawake vizuri, weka na mume wako vizuri na yeye pia, muheshimiane. Hakuna kudharauliana. Kule kudharauliana husababisha talaka, kule kudharauliana husababisha kuchukiana, kule kudharauliana husababisha ugomvi, kule kudharauliana husababisha kila mtu akaingia pa kuingia, huyu akazengia mume na huyu akazengia mke. Kwa muhimu sana, Waswahili wanamsema sema, tukiheshimiana daima tutapendana. Tukiheshimiana daima tutapendana. Na kinyume chake tukidharauliana daima tutachukiana. Nafikiri yamekwisha maswala. Alhamdulillah. Maswala yamemalizika, maswala mangapi? 40. Alhamdulillah tumefanikiwa kwa darasa yetu ya leo ya Nzega. Tumepata maswala 40. Tumefurahi sana kwa nyinyi mmetuliza maswala 40. Mmepata hesabu nzuri ya 40. Inaonyesha kwa kuwa mna hima na mna bidii. Mmehudhuria wengi na mmeuza maswala na mmesikiza kwa makini. Lakini sasa maswala ni kuyafanyia kazi. Sio umeuliza tu umemuulizia mwenzako. Uliza na wewe ulifanya. Na tukujibisha nimekuja kwa dalili na kwa sharia. Kwa maswala yote yamekuwa mazuri, masala yote yamekuwa sawa, na bila shaka jawabu limewaridhisha, na jawabu mumefahamu, na jawabu mumeelewa. Asala mwisho, kama tunaona maji yameletwa, yataka kufanyiwa dua, lakini kabla ya kufanyiwa maji, kama alitufungulia kikao chetu, ni shekhe wetu wa wilaya, kipenzi chetu Sheikh Zao, kwa hivyo tamuomba na yeye pia afunge kikao, na nataraji masuala yamefaidika na yamefidisha. Na tumshukuru Sheikh Rajab kwa kuchukua jukumu na masuala ya kuuliza masuala. Sasa ni maji yatasomewa kama ada yetu, kisha baadaye mutagawia, kila mtu atapawa kidogo kidogo, na mwenyewe ataongeza na atakuwa atatiania ile anayotaka kuongeza. Niongeze hata dumu lita 20, kuongeza kuna shida. Madamu yako maji ya dua hayamaliziki, haina kusipa. Hata mwaka mzima unaweza kuwa nao. Unaweza kuwa nao maji yako leo mpaka mwakani. Na kazi yako iko pale pale. Na wewe unapungua ongeza. Kio unapungua ongeza. Ukona kidogo, unaweza kuoga, unaweza kunywa. Na mwenyewe katia nia zako. Mimi nanywa maji haya yamesomea dua, mimi nina nia kadhaa, ni mgonjwa, nipate mume, nipate mimba, dhiki, nina shetwani, nina jini, nina hivi, nina hivi. Basi unakunwa, alafu unaoga. Na ukinywa uzuri, unywa asubuhi kabla ya kula kitu. Asubuhi kabla ya riziki kuna maji ya dua. Na usiku wakati kulala, iwe mwisho mwanzo iwe ni maji ya dua, na wakati kulala maji ya dua. Na mengine za kuchukua ukaogea, ukatia kwenye jagi, alafu ukafanya nini? Ukaoga. Baada ushaoga maji ya kawaida, ushapiga sabuni lile osho la mwisho, uka innamal amal binna, ukaoga nayo, basi ni mujarra. Unaoga kwa siku tatu ama siku saba, kunywa asubuhi jioni na kuoga mara moja kwa siku. Hayo ndio maji ya dua, yana faida na yana siri. Kwa inshallah Sheikh Zao atuhitimishie kikao chetu ili tuwasome maji na tuwashukuru. Na yeye ndo atashukuru zaidi. Alaykum salaam wa rahmatullah. Salaam. Naam.
na Amen.